Stories Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante. Ni half time. Klabu ya soka ya Yanga yaongoza kwa bao 2-0 dhidi ya Modui FC katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Yanga ilipata goli la kwanza dakika ya 12 ya mchezo kupitia kwa Ibrahim Ajibu, ambapo pia Ibrahim Ajibu alikosa penalti ya wazi dakika ya 18 ya mchezo kipindi cha kwanza, na Amisi Tambwe akaipatia goli la pili klabu ya soka ya Yanga katika dakika ya 39 ya mchezo. Na hatimaye kipindi cha kwanza kimeisha, Yanga akiwa mbele kwa bao 2-0 dhidi ya Modui FC katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Asante.